Kila mtu na staili yake, kila mtu na staili yake. Wait, same time, same time. Hii juu itawafikia hapo na kila situation. Nyuma. Hapo. Got your light in town. Haya ndio. Debo, debo te pegar.
Chada. Utinyuma. Studio aje anaimba. Soni sua kupe ninu haribu. Nitamwabudu, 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 nitamwabudu.
nitamwabudu, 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 Yesu wangu nitamwabudu, nego mwenera, nego mwenera, nego mwenera, nego mwenera, nego mwenera, nego mwenera. Bemi wanu, bemi wanu. Kanaga Hapo siko kwa kivuli unaona poa. Gracias.
Kwa chorea drop kutenda fulani ya kathani ukuzi. Tunakanyaga. Koja kuhaza. Juku. Hiyo ndio ulinijengea nayo siku jana. Hiyo. Avumilia tu hivi. Nini ngumu si rahisi usikwenda. Usifikirie zile ma video mbaya mbaya zinatoka watu huko nje ati watu wamenini. Makana anza kulea. Siri ya utamwinyira. Nyangalie. Hapo kwa chana.